nguvu zako katika maisha yetu Bwana. Tuna kila sababu ya kukuabudu na kukuinua Yesu. Wewe ni wa ajabu Bwana, wewe ni wa milele Bwana, wewe ni wa ajabu. Wewe
anayesikia neno hili, walio kanisani, wanaotuangalia katika vyombo vya habari, tunauliza kwa jina la Yesu, Bwana wasaidie walio katika mitandao, nena nao, badilisha maisha yao. Tunakuabudu na tunakuinua kwa Kristo Yesu, tumeomba na kuamini, na sote tuseme amen. Give the Lord a hand of praise. Lord, a hand of praise. Lord, a hand of praise. Hallelujah. Nasema hallelujah. Tunawakaribisha nyote mlio kanisani na wale mlioko manyumbani, popote mnapotutazama, tunawapenda. Tumekuja kwako kukuletea neno la Bwana asubuhi ya leo. Naamini Mungu atanena na wewe tunapoendelea kusikia. Mnaweza kukaa chini. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Now, leo ninataka kunena kuhusu exposing the root of bitterness. The root of bitterness. Ama overcoming the root of bitterness. Unajua huwezi kushinda mzizi huu ambao ni mzizi wa uchungu kama hujauelewa. Na nitakwambia vitu ambavyo vitakusaidia. Maana nimekumbana na watu katika kuchangamana nao, na kwa mambo mengi ambayo nimekuwa nikiomba na watu ama wanapokuja kunishirikisha, tunapoomba na wao, tatizo kubwa mojawapo kwa Wakristo wengi ni tatizo ambalo linaitwa bitterness. Ni tatizo ambalo linaitwa uchungu wa moyo, kwa sababu ya jinsi ambavyo umekosewa na kwa jinsi ambavyo umekwaza. Jumapili niliongea kuhusu makwazo hayana budi kuja. Sasa kinachofuatia baada ya wewe kukwazwa, baada ya wewe kukosewa mara kwa mara, usipodii na ile hali ya wewe kukosewa ama kukwazwa, basi kuna ule mzizi ama shina linaloitwa uchungu, ambalo limesumbua watu wengi sana. Bitterness has been one of the problem of the believers today. So we are talking about handling bitterness, overcoming bitterness, kushinda uchungu ndani ya moyo wako. Na ninaamini ya kwamba wewe unayesikia sauti hii, najua umekosewa, najua uliumizwa, lakini naomba neno hili likusaidie, likuondoe katika hilo shimo ambalo umewekwa. Maana unapotembea katika uchungu, anayeumia si yule aliyekukosea, ni wewe unayeumia. Unapokuwa na uchungu, unapotembea katika roho ya kutosamehe, anayetatizika, anayesumbuka ni wewe ambaye ulioumizwa. Kwa hivyo ni Mungu akusaidie ya kwamba haijalishi pengine hawajakuomba msamaha, pengine hawajaonyesha kwamba wanajutia walichokifanya, lakini nimefanya maamuzi moyoni mwangu ya kwamba ninapokuwa nimekwazwa ama nimekosewa, nitasamehe. Sitasubiri nije niombe msamaha, maana nimetambua madhara ya kutosamehe ni mambo magumu na ya ajabu. Nimefundisha katika social media, Facebook, siku ya Alhamisi kuhusu kutosamehe, sumu, the poison of unforgiveness. Kwa hivyo wewe ambaye unaweza piga kwa mtandao, unaweza kusikiza ujumbe huo, kujua kwamba kutosamehe ni sumu, tena sumu mbaya. Unapokataa kusamehe mtu, ni kana kwamba umechukua sumu ukajikorogea, alafu badala ya kumpa yule aliyekukosea, unaamua kuinywa mwenyewe ukitarajia yule aliyekukosea atakufa. Kutosamehe ni kujikorogea sumu. Ni kama uende dukani uulize dawa ya panya, uichanganye ukoroge, alafu badala ya kumpa yule aliyekukosea, unaamua kuinywa mwenyewe. Alafu kishakunywa unasubiria uone mwenzako akidondoka. Hiyo haifanyikaji. Kwa hiyo roho ya kutosamehe ni roho ambayo inakuathiri wewe.
Unapokataa kusamehe mtu, ni wewe unayeumia, ni wewe unayesumbuka, ni wewe ambaye unafungiwa vitu vyako. Mojawapo ya kitu kinachofanyika unapotembea katika roho ya kutosamehe ni kwamba mbingu hufungwa kwa ajili yako. Ndiposa Biblia inasema utusamehe dhambi zetu kama tunavyowasamehe wanaotukosea. Kwa hiyo kwako wewe kusamehewa na Mungu Baba kunategemea msamaha wako kwa jirani yako na kwa mwenzio. Wengi wetu tumependa kusamehewa. We want to receive forgiveness, but we are not ready to give forgiveness. Wengi wetu tuko tayari kusamehewa, lakini sisi si warahisi wa kusamehe wengine. Sasa nataka nikwambie, forgiving somebody is for your advantage. Unajua shida ni kwamba tunaona tunaposamehe mtu ni kana kwamba tunakubaliana naye na tunamsaidia. Sikiza, unaposamehea mtu humsaidii yule mtu, unajisaidia wewe. Sijui kama mnanielewa. When you forgive somebody, if you are doing yourself favor, unajifanyia wewe vizuri, kibali wewe mwenyewe. Wacha kuona kwamba kwa nini nimsamehe na amenikosea. Sasa siongee kuhusu msamaha. Huo ujumbe utaangalia na baadaye nitarusha kwa YouTube. But leo nataka kuingia kuhusu bitterness, the root of bitterness. Tuanzie kitabu cha Waebrania, Hebrews chapter 12 verse 1. Alafu nitaomba Maina atanisomea. Waebrania mlango ni wa 12, mstari ni ule mstari wa kwanza. Waebrania mlango wa 12, mstari ni ule wa kwanza. Waebrania mlango wa 12, mstari ule wa kwanza. Nitasoma. Ndio. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi, ndio, namna hii na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Kwa hivyo huyu ni Paulo ameandika kitabu cha Waebrania. Anawaongelesha hawa watu na kuambia ya kwamba maisha yao yanafananishwa na watu walioko katika mashindano. Maisha yao yanafananishwa na watu ambao wako kwenye mbio. Sasa anawaambia hivi ya kwamba maana tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Maana ni kama kwamba tuko stadium. Najua tukiwa katika mashindano kawaida, wachana na hii mambo ya corona. Wakati hakuna corona, kunakuwa na watu wengi wanaoangalia, wanaotazama na kushangilia zile mbio. Si kweli? Mashabiki. Hasa Biblia inasema maana tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Anasema hivi, na tufanya nini? Peter anasema tufanyeje? Tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi na tufanye nini? Na tuweke kando kila mzigo mzito. Achia. Anasema na tuweke kando kila mzigo mzito. Sasa tuko katika mashindano. Biblia inasema kuna mbio ambazo zimewekwa mbele yetu. Lakini ili kwamba tukimbie hizo mbio ambazo Mungu ametuwekea, anasema basi itabidi tuweke kando kila mizigo mizigo inayolemea, ama mizigo mizito. Hasa mzigo unaonenewa hapa ni mzigo ambao ni mzito, ni mzigo ambao unalemea. Na Roho Mtakatifu akanieleza hivi, kando na kwamba kuna mizigo mingi ambayo Wakristo wamebebana nayo, akaniambia hivi, mzigo mojawapo ambao watu wangu wanahitaji kudili nayo ni mzigo unaoitwa uchungu. Uchungu ni mzigo. Biblia inasema na tuweke kando mizigo mizito. Sikiza, Roho Mtakatifu akawa ananiambia hivi ya kwamba Mungu ametamani kutembea na sisi. Mungu ametamani kudhihirisha uweza wake.
Mungu ametamani kuonyesha nguvu zake. Mungu ametamani kuonyesha uaminifu wake. Lakini kwa sababu ya mizigo inayotulemea, imekuwa ngumu sana Mungu kutembea na sisi. Kuna maeneo tungekuwa tumefika mbali, lakini wengi wetu tumelemewa na mizigo. We've got our own luggages. Katika ulimwengu wa roho, Mungu anapotazama leo katu kanisani, watu wana tumzigo. Na mojawapo ya mzigo ameniambia, waambie watu wangu, ninataka kuwapeleka mbali, lakini siwezi kutembea na wao na hiyo mizigo waliobeba. Waambie watoe mizigo ya uchungu. Yes. Mizigo ya uchungu ipo. Ingawaje hata nilipohubiri Jumapili kuhusu ule ujumbe, maana ulikuwa unakaribia na huu, kuna wengine walikuwa hapa ngangari, hata mbele hukutoka, hata huku, yani, na unajua kabisa. Mungu akaniambia, unajua hivi, hata baada ya kuhubiri ule ujumbe ulipoita watu, kuna watu wengi hawakutoka. Sasa wahubirie tena huu. Maana nataka kutembea na wao, lakini nashindwa kutembea na wao maana wana mizigo. I'm telling you the truth. Nilitaka kuhubiri chochote, I cannot work with bitter people. Siwezi kutembea na watu walio na uchungu. Siwezi. Hivyo ndio nimesikia Mungu ameniambia, siwezi kutembea na wao. Wakiwa na uchungu walionao mioni mwao kwa ajili ya watu, ni ngumu mimi kutembea. Wataniona mimi si mwaminifu. Wataniona mimi nimewaacha, lakini wamebeba mizigo. Sasa Biblia inasema na tuweke kando mizigo. Sema mizigo. Mizigo. Sikiza. A weight is anything that pulls you down, anything that is heavy. Mzigo ni chochote ambacho ni kizito. Kitu ambacho kinakulemea. Kitu ambacho kinakuchosha. Unampenda Mungu kweli. Unaomba Mungu kweli. Unafunga kweli, lakini kuna vitu ambavyo vinakulemea mama. Kuna vitu kijana vinakulemea baba. Kuna vitu bado vinakulepatia uzito. Umekuwa mzito kwa mambo ya Mungu, ni kwa sababu kuna mzigo. Sasa Paulo anawaambia, basi na tukiweka kando mizigo mizito. Sikiza, mizigo si ya kubeba. Unafaa uwe mwenyewe light, kwa sababu huwezi kukimbia mbio. Imagine, mnamjua yule mtu ambaye ana speed, the fastest man in the earth, kwa zile mbio fupi, anaitwa nani? Najua hamwangalia TV. Nini Biblia kila siku. Mungu awabariki sana. Anaitwa yule ambaye anakimbia sana, the fastest man. Bolts. Who said bolts? Sasa imagine, hata kama ana mbio sana, lakini aekewe kabunia kakilo 10. Unafikiri ile mbio anayokimbia akiwa hana kamzigo itakuwa ni sawa na ile ambayo ana kamzigo? Sasa anasema hivi, na tukimbie mbio iliyowekwa mbele yetu, lakini kwanza tuondoe mizigo. Sasa kinachotuchelewesha, acha niwaambie ukweli, wengine wenu hapa mmechelewa, mngekuwa mmefika, lakini ni hicho tu mzigo tumekuchelewesha. Usiniangalie hivyo, mwangalie jirani yako, mwambie umesikia, ungekuwa umefika, lakini hiyo mizigo umebeba. Huo uzito umebeba. Mbona mnampanda? Hebu ambiane vizuri. Mwambie ungekuwa umefika. Ungekuwa umefika. Lakini huo mzigo umebeba. Ndio unakuchelewesha. Mwambie chanuka leo. Achana na huo mzigo. Kimbia ile mbio Mungu amekuwekea. Kwa hiyo kila mmoja wetu amewekewa mbio ya kukimbia, lakini hatuwezi kukimbia tukafikia lengo la Mungu tukiwa tuna mizigo. Paulo anawaambia tukiweka kando mizigo inayolemea. Kumbe unaweza kuwa unakimbia, lakini unakimbia na mzigo. Utachoka mama. Achana kukimbia na mizigo. Mizigo si ya kukimbia nayo, mizigo ni ya kuacha. Sasa mzigo mojawapo lazima kanisa tuache ni mzigo unaoitwa uchungu. Bitterness is one of the weights. Kuna uzito mwingi ambayo kunapoendelea Mungu atakaponiambia niseme kile nitasema. Lakini mojawapo ni uchungu. Watu wamebeba uchungu. Na nitakuonyesha kwamba mtu akiwa na uchungu
hauwezi jua kwamba akona. Unafikiria ataandika hapa niko na uchungu, niko na uchungu. Hakuna, atatoa Kiswahili. Lakini ndani uchungu. Sawa sawa. Sasa anasema tukiweka kando mizigo inayolemea na dhambi inayozunga. Mizunga, anasema zunga, sorry. Zinga. Dhambi ambayo inafunga. Kuna dhambi zingine, unajua sikiza, kuna tumuzigo na kuna dhambi. Dhambi zingine pia zinachelewesha watu. Dhambi zimewafunga. Dhambi za kurudilia kila siku, unatubu kila siku, unatubu hiyo dhambi kila siku. Hizo ndizo zinakufanya zinakuchelewesha. Bwana asifiwe. Sasa anasema tuweke kando kila uzito. Sema nakataa. Kila uzito unaonichelewesha kufikia tegemeo langu, kufikia hatima yangu. Anasema tukiweka kando kila mizigo inayolemea. Kwa hivyo mzigo ni kitu ambacho ni kizito, kinachokuvuta, kinachokufanya usikie kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii mizigo ndio inatufanya tunakuwa ineffective katika maisha. Unakuta mtu amekuja kanisani miaka 20 lakini hasongi. Kumbe ni kitu kinaitwa uchungu. Mnanisikia? Yes. Ukomavu wa kiroho si miaka mingi ya kanisani. Unaweza kuwa na miaka 20 umekuja kanisani, lakini mtu wa miaka 2 ameokoka, amekomaa kukushinda. So maturity is not in terms of years. Yes. Wacha kusema sisi tumeokoka sana, tumekuwa kitambo, yeye wajuzi. Hakuna. Hata kama uliokoka Kenya ikipata uhuru, unaweza kushindwa na mtu aliokoka last year. So maturity is not dependent on the age. It's not about age. But unaona kama unaweza kuwa ni mji lakini wewe ni toto. Imagine, Mungu atusaidie. Nakataa hii. Niwe na mvi. Alafu nakaa tu bado maneno. Na wewe ni mzee. Lakini kiroho kaputi. Bado tu nalia tofi. Kiroho ni tofi bado. Wakati watu tunapambana na mifupa kusaga. Wewe unataka nini? Maziwa, tofi, babulishi, lollipop. Hakuta kwa Kristo. Katika ulimwengu wa roho wana lollipop. Mimi nakataa hiyo. Sikiza, lazima ili kwamba tuwe effective katika maisha ya Ukristo, ni lazima tuachane na hivi vitu, maana vitatuchelewesha. Na leo ikiwa unataka kwenda mbali, huu mzigo, mimi nawaambia, na usiseme sikukwambia. Na nitakwambia huu mzigo huu, wengine wanaenda hospitali pale. Si magonjwa ya kawaida, ni uchungu. Na ukipewa hata tembe uponi. Wewe nenda. Wapelekee uchungu, utarudi nao. Fadhali ya Kristi clinic tunatibu. Tunatibu uchungu leo. Amen. Anasema hivi, na tukiweka kando mizigo inayolemea. Na tukiweka kando. Na tukiweka kando. Ukisikia na tukiweka kando inamaanisha nini? Kuachana nayo, sawa? Kingine? Kushusha, kutua. Kutua, kubwaga, kingine? Sikiza. Biblia inaposema na tukiweka kando, Biblia haisemi Mungu akiweka kando. Inasema na tuweke kando. Na tuweke. Kwa hiyo jukumu la kutoa hiyo mizigo si Mungu aitoe, ni wewe uruhusu, uwe tayari kutoa huo uzito, uweke kando. It's your responsibility. Kuna mambo Mungu atafanya maishani mwako mama, na kuna mambo ambayo ni wewe utafanya. Si kila kitu Mungu atafanya. Kuna vitu Mungu amekuachia mwikali wewe mwenyewe ujukumike.
uchungu Mungu hata liondoa kiubabe ama kinguvu. Hapana, ni wewe uchukue jukumu, ukatae uchungu na uondoe huo mzigo kando na wewe. Anasema tukiondoa mizigo mizito, si Mungu aondoe, wewe ndio utakayeondoa. Ndio ukie mwenzako mwambie ni jukumu lako. Hiyo mizigo inayokuchelewesha. Wacha kusema unamngojea Mungu. Mwambie ni wewe unangojewa. Unangojea Mungu. Mungu sasa hatuna ndio wajinga. Unamngojea nini? Chukua hatua, toa huo mzigo. Anasema tukiondoa mizigo, tukiweka kando mizigo. So it's your responsibility. Swala la bitterness, it's your own responsibility. Na kando na kulaumu watu, ni mama fulani aliniletea uchungu, it's your responsibility. In this, write this down, that bitterness is a choice. Yes. Uchungu mama ni uamuzi wako. Wala usilaumu ni brada fulani, ni dada fulani, ni wewe uliamua kubeba uchungu. Maana Biblia inasema tukiweka kando kila uzito. Kwa hiyo ni wewe. Ni wewe. Sema ni mimi. Mgeukie mwenzako mwambie ukiniona na uchungu, uelewe. Ni mimi ndio shida. Si yule aliyenikosea. Mimi niangalie vizuri. Mimi ndio niko na shida. Unaona nene kipongo na shida. Maana unajishu. Ni fulani. Sikiza. Bitterness is a choice. Uchungu baba ni uamuzi. Utakapochoka useme unaweka kando, utaenda. But no, Mungu atusamehe maana tunapendanga. Alafu nimekuta kuna watu wanapenda kwa uchungu tu. Yaani anasikia vizuri akikumbuka vile aliudhiwa, alikosewa, ndio anasikia amani yani. Hataki kuachilia ati ndio asikie amani. Anataka tu angalau kumbuke. Unajua nilikosea. Kamekuwa kama katoto. Bitterness. Anasema tukiondoa kando kila mizigo mizito. Sasa mzigo mmoja ambao Wakristo wanashindana nao leo ni uchungu. Hebu geuka waangalie watu tu wengi, tupitisha macho tu kwa watu kadhaa. Nikikuuliza kuna mmoja yote ukimwangalia unamwona kama anakaa na uchungu? Hivi nikiangalia vile watu wameng'ana, hairstyle, vile umejipodoa, lipstick uko nazo, vipuli ulivyovaa, kuna mtu anakaa na uchungu hapo? Mimi sioni. Ukiangalia praise kwa kuna uchungu hapo? Kuna mtu pale anakaa uchungu hapo? Kuna mtu anakaa kama kamzigo hapo? Hata vile anaruka kwani kuna mtu anakaa kama mzigo? Tells you something about bitterness. Usingoje mtu ashike bango na uchungu. Umeelewa? Unaweza kutumika hata hapa praise. Unaimba unarukaruka lakini okay, hivi macho tukuone. Lakini katika ulimwengu wa roho. Na iwe shangwe na umebeba bango na uchungu. Alafu uchungu ni hatari, wacha nitakuonyesha. Uchungu nao huu unaji-update. Mwikani, ukiwa na uchungu wa 2016, alafu ukaendelea kutia pole, ukaendelea kuwa kwa. Ukifika 2020, unakuwa advanced. Unakuwa uchungu wenyewe pia umebadilika, yaani unakaa una nguvu kweli. Tunaendelea. Okay. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 31. Waefeso mlango wa 12 mstari wa 11. Samahani. Okay, 4 mstari wa 31. Amen. Tasoma. Ephesians chapter 4
verse 31. Waefeso mlango wa 4 mstari 31 inasema, Yes. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Amen. Hebu rejelea tena. Uchungu wote. Sema uchungu wote. Sema uchungu wote. Uchungu wote. Sema uchungu wote. Uchungu wote. Na ghadhabu. Sema na ghadhabu. Sema na ghadhabu. Hiyo hasira. Na hasira. Okay, ghadhabu na hasira. Na kelele na matukano. Kelele. Imeandikwa kwa Biblia. Iko. Kuna watu wanapenda kelele hapa sana. Hapa kanisani kuna watu wanapenda kelele. Wako. Nauliza, hapa kanisani kuna watu wanapenda kelele? Wako. Yeah. Wapo Okay. Na matukano. Achi hapo. Hapa kanisani kuna watu wanatukanaga sana. Hebu muangalie mtu lakini usimwambie kitu. Mimi nimesema mcheke. Okay. Jesus. Hebu ndio umemaliza mstari. Okay, sijamaliza. Nasema na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu. Yaondoke kwenu. Hebu achia hapo. Yaondoke. Sasa unaona hivi vitu vimetajwa hapo. Ni vitu upaswi kukaa navyo. Ndio hizo mtu mizigo. Sema tu mzigo. Si dereva anasema kwamba get rid of these things. Ni vitu uko navyo ambavyo havipasi kukaa na wewe. Anasema hasira isikae na wewe. Matukano isikae na wewe. Kelele isikae na wewe. Uchungu usikae na wewe. Hizi ni zile mizigo ambazo zinasumbua watu. Kwa hivyo unaweza kuwa sikiliza. Paulo anaandikia kanisa la Waefeso. Si ni kweli? Hawa ni watu ambao wameokoka. Wanarabashanda la pradika la gabobo sakataka para dadada. Sawa? Ni watu ambao wameokoka. Wanaongea na ndimi. Anawaambia waondoe kelele. Kwa hiyo usione eti walio na kelele mali majirani yako. Ni wewe. Hebu mgeukie mwenzako. Mwambie umesikia. Usiseme jirani yako ndo ana kelele. Mwambie wewe mwenyewe una makelele. Mimi nina makelele. Ndio anasema na reverse. Una reverse nini? Na unajua mara nyingi wewe unajua una makelele. Sikiza, ukitaka kujua kama una makelele, muulize mwenzako. Kama wewe ni mke ama mume, muulize mwenzako akuhadisie. Atakwambia kama wewe una kelele, kama wewe ni mpole ama ni aje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema tuondoe haya mambo. Kwa hiyo mojawapo ya kitu ambacho kinakulemea wewe mama, wewe kijana, wewe baba ni uchungu. Na anasema tuondoe uchungu. Hupaswi kukaa na uchungu. Nataka kusema hivi, you are created not to carry some things in your life. Sikiza. Kuna vitu hukuumbwa kuvibeba. Niangalie vizuri. Kuna vitu haukuumbwa kuvibeba. Na wakati unafanya uamuzi wa kuanza kuvibeba, vinaanza kukuathiri, vinaanza kukuumiza. There are things you are never created to carry. Kuna vitu haukuumbwa. Ukiendelea kubeba 1 week, second week, vitaanza kuzaa mapacha. Na ndio hilo swala la root. Nitakuonyesha kwa nini inakuwa ni mzizi. Kuna vitu hukuumbwa kubeba. Kuna vitu ukibeba muda mrefu utaanza kusikia vidonda vinaamka watu. Kwa sababu hukuumbwa kuvibeba. So hata mwili wenyewe unajisikia mnono mpaka unachanganyikiwa, maana you are never created to carry bitterness. Nasema hivi, haukuumbwa ili ubebe uchungu. No. Ukiubeba unaanza kukuletea madhara. Na pale leo ulipofika na mambo ambayo mengine unang'ang'ana nayo leo ni sababu ya ule uchungu umebeba muda mrefu, lakini Mungu atakusaidia. Leo unasikia ujumbe huu. Mungu anaenda kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ukisoma huo mstari pale, nafikiri kabla ya hiyo mstari anasema kwamba na msimkwaze Roho Mtakatifu.
Haya ni mambo ambayo yana quench the spirit of God. Haya ni mambo ambayo yanazuia Roho Mtakatifu. Haya ni mambo ambayo yanazimisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Uchungu, ukali, hasira zinazimishana Roho Mtakatifu. Mara nyingi Mungu angetaka kuongea na wewe, lakini hivi vitu vikiwa na wewe ni kama Lutu, ni kama Lutu. Lutu alikuwa ni kama mzigo. Mungu haongei. Yes. Unakuwa ni ngumu, masikio yanakuwa yamezibwa na pamba, na ile tunaitanga wax. Husikii chochote kwa sababu ya mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa twende kwa mizizi sasa. Waebrania 12 mstari wa 15. Hebrews chapter 12 verse 15. Waebrania 12 mstari wa 15. Waebrania 12 mstari wa 15. Waebrania 12 mstari wa 15. Haleluya. Imepotea? Waebrania 12 mstari wa 15. Inasema, ndio, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu. Asipungukiwe na neema ya Mungu. Mkiangalia sana. Kumbe inawezekana upungukiwe na neema. Sikiza. It is possible for you to lack grace. Unaweza kupungukiwa na neema ya Mungu. Unapungukiwa vipi basi? Na neema ya Mungu na shina la Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Ili shina la uchungu, the root of bitterness. Shina la uchungu lisije likachipuka na likatia unajisi wengi. Umesikia? Shina la uchungu. Wakati umekataa kusamehe, wakati umeweka hasira moyoni mwako kwa sababu ya jinsi ulipotendewa ama kutamkiwa, na ule uchungu ukaanza kuinuka ndani yako, basi kunatengenezeka shina, mzizi wa uchungu. Na uzizi wa uchungu ni hatari. Kwa nini Biblia inalinganisha uchungu kama mzizi? Sasa nikaanza kufikiria na ile science nilifundishwa shuleni. Nikaanza kukumbuka, nikaanza kufuatilizia the function of a root. Nikataka kujua kwa nini wanafananisha uchungu na mzizi. Kuna kitu ambacho tunatakana tuone katika hilo neno. It's not just mzizi wa uchungu. Lazima tujue mzizi kazi yake ni. Sasa nikaanza kujikumbusha vitu ambavyo nilifundishwa shuleni. Cha kwanza, number 1, tunaponena kuhusu mzizi, huu mzizi wa uchungu, number 1, a root is something that is invisible. Mzizi si kitu kinachoonekana. Unaona, haya maua ni mazuri na yaona, si kweli? Lakini hatuoni mizizi. Si kweli? Hatuoni nini? Mizizi. Kwa hivyo mizizi ni vitu ambavyo vimefichika. Kwa hivyo tunapoongea swala la uchungu, nimekwambia hakuna jinsi unavyoweza kumwangalia mtu ukampima kwa macho ukasema na uchungu. Nikiangalia yote hapa vile mmekaa, hakuna mtu anakaa na uchungu. Lakini sikiza, because we do not see doesn't mean it doesn't exist. Kwa sababu kitu hatuoni kwa macho yetu hivi haimaanishi hakiko. Upepo hatuuonani. Hakuna mtu ashaona kwa macho upepo, lakini tunahisi, tunajua upepo huu. Sasa uchungu nao, na kwa sababu hiyo ndio unakuta watu wanamalizika na kufa polepole, ni kwa sababu si kitu utaona hadi kama utakuta ni nundu imefura hapa, mseme yule mpendwa ana uchungu. Maana tungekuwa hivyo, tungeenda mara moja tukakata tukatoa. Lakini kwa nini unakufa unamalizika? Ni kwa sababu ni kitu kisichoonekana.
Unaweza kupiga makofi hapa kweli ya nguvu, lakini nini? Ndani kuna nini? Uchungu. Is something invisible. Na ndio maana hata unaweza kuulizwa kama una uchungu ukaruka, pastor, mimi sina uchungu. Lakini ukichunguza vizuri, kuna kauchungu ka mzigo umeweka kwa store. So tunapoongea kuhusu mzizi, mzizi si kitu kinaonekana. Ndio maana nyote mnakaa hamna uchungu, lakini ukweli ni kwamba ni kitu kimefichika. Bwana Yesu asifiwe. Na tunayoona baadaye ni matunda. Tunapambana na matunda, lakini chanzo ni uchungu. Unaanza kuchanganyikiwa na maisha, lakini chanzo cha shida za maisha yako ni uchungu. Tunakuona hospitali umekuja kutibiwa magonjwa, pressure, vidonda, hupati usingizi, moyo wako unaenda mbio. Lakini sikiza, kinacholeta dalili hizo ni uchungu ambao huonekani. Ni uchungu, mimi nakwambia, ni uchungu unaokuletea hizo dalili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu mzizi, ni kitu kisichoonekana. Is something that is invisible. Ndipo sasa unapoangalia hivi, hakuna mtu kama na uchungu. Au kai kama una uchungu. Hebu mwangalie mwenzako. Muulize, wewe kweli una uchungu wewe? Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, kuhusu mzizi. A root grows as days progress. Mzizi huu unakuwa kila siku. Huu mzizi ukianza leo, ukija baada ya mwezi, elewa, mzizi utakuwa umeongezeka, umeteremka zaidi na umejiachilia zaidi. So Biblia inaposema kwamba uchungu ni mzizi, ni kwamba uchungu una uwezo wa kukua. Ndio usiposhughulikia huu uchungu leo, nimekwambia, weka nao ifike Januari, utakuwa umeongezeka. Uchungu unapozidi kuweka ndani ya moyo wako, ndio unazidi kukua, ndio unazidi kukua, ndio unazidi kukua. Ni katoto manake, ni kama umekawekelea fertilizer. Kila unapokuwa kila siku unaongezea mbolea. Na unajua mbolea unawekaje? Unajikumbusha, una repeat, unakumbuka kabla ya kulala, unakumbuka. Hiyo ni mbolea unaweka. Na kila ukisikia unasikia uchungu fulani. Sasa sikiza, uchungu una uwezo wa kukua. Kama vile mzizi unavyokuwa, uchungu pia unakuwa. Kwa hivyo, sijui uchungu wako umefikia level gani. Geukia mwenzako, muulize, hivi uchungu wako umefika wapi? Kuna watu wana mizizi mikubwa hapa, mizizi minene. Yaani mizizi mikubwa kama ile unakuta ya nini hii? Ya mihogo. Yaani mpaka unaweza kuvuna. Maana sikiza, mizizi pia ni vya, nitakuonyesha pia ni chakula. Acha tufike hapa hivyo. Maana nimefikiria ili neno mzizi na maisha. Sasa nikataka kulivunja liko urahisi ili ujue uchungu ni mbaya na ukatae kuanzia leo. Amen. Number 3. The survival of any plant is in the root. Ili mti wowote usurvive, inategemea mizizi. Na kwa nini inategemea mizizi? Mizizi ndio inayovuta maji pamoja na vyakula na madini kupatia mti. Kwa hivyo kumaanisha pasipo mzizi, ule mti huwezi kuishi. Si kweli? Sasa mzizi wa uchungu nao unafyonza, unalisha kile ule uchungu unazidi kupanuka na kupanuka na kupanuka na kupanuka. Nasikiza, huu mzizi unavuta vitu. Kuna vitu vinafyonzwa katika maisha yetu. Wewe ambaye umetembea na uchungu, utagundua ukiendelea kukaa na wewe, kuna vitu vinafyonzwanga. Na mojawapo ya kitu ambacho uchungu hunyonya ni amani. Wengine leo amani hatuna kwa sababu imefyonzwa na uchungu. Another thing that bitterness steals is joy. Furaha hakuna tena. Uchungu unaondoa furaha. Mpaka unashindwa. Kuna watu wana uchungu kiasi cha kwamba hata wakati wengine wanacheka, anashindwa kwa nini unacheka. Sijui umeshakutana na watu ambao
unacheka kama nakuuliza sasa unachekeshwa nani? Unachekeshwa nani? Yaani he doesn't see the meaning of laughing. Maana yeye mwenyewe ashageuka uchungu. Kwa hivyo hataki kucheka. So bitterness steals your joy. Chunguza vizuri. Kwa nini siku hizi una furaha? Hakuna hata furaha ya Bwana, furaha uliyokuwa nayo kitambo. Ni huo uchungu umenyonya furaha yako. Ni huo uchungu umenyonya amani uliyokuwa nayo. No peace nowadays. Hakuna furaha imenyonywa na uchungu. Number 4. It is also used as a food store. Mizizi nayo hutumika kama store ya chakula. Ndio maana tunakula karoti, viazi tamu, mihogo na nini tena? Nduma ni mizizi. Kwa hivyo mizizi ya uchungu nayo huwa inafika inaanza kubeba. Yaani unaweza vuna dude. Maana ni store. Mzizi wa uchungu ni store mama. Sasa mimi sijui store imekuwa ikibeba nini. Yaani uchungu unajaa ndani ya moyo wako. Kingine number 5. Root as an anchor. Anchor Kiswahili nini? Inaitwa nini ile ni nanga. Mnajua ile nanga katika meli? Nanga. Wangapi wanajua nanga? Nanga ile kitu inateremka alafu inashika na kuzuia meli si. Mnajua nanga? So mizizi huwa ni nanga kwa ule mti. Kinachofanya miti hii unaiona hapa imesimama ni mizizi. Mizizi ndio imeishika ile. Kwa hivyo roho ya uchungu ikiwa ndani yako inakaa kama nanga. Inajitegeshea hapo. Na ikijitegeshea hapo tuna taka zingine tunakuja kwa sababu ya uchungu. Tunakuja tunajengea hapo. Tunakalia hapo. Maana tayari ni nanga. Uchungu ni nanga. Sema uchungu ni nanga. Kwa hivyo it acts as support. Mzizi ni kama support. So unapokuwa na uchungu, huo uchungu unazidi kujiwekea support kwa vitu vingine vibaya na vibovu katika maisha yako. Number 6, it can be used for reproduction. New plants arise from the roots. Ndio maana nikikata hapa juu, nikipeana wiki moja wiki mbili, mama mtina nikija, nitakuta tena nimefanya nini? Kumaanisha mizizi pia kazi yake ni kuzalisha. So uchungu kile kinachofanya, uchungu una uwezo wa kuzalisha mambo mengine ambayo ulikuwa hauna. Kuna shida, kuna tabia zingine ambazo ulikuwa hauna, lakini baada ya uchungu zimedevelop. Kuna tabia zingine tuko nazo ambazo si za sawa, zimezaliwa. Maovu mengine yametufanyikia ama yanatendeka maishani mwetu kwa sababu uchungu umezaa. Uchungu umezaa. Ndiposa ndizi yangu pale nyumbani naonaga tukishaikata tukishavuna, baada ya muda naona nyingine inanyanyuka kutoka kwa mizizi. Inainuka ndizi nyingi. Kwa sababu gani? Mizizi hii ipo. Kwa hivyo mzizi wa uchungu ni hatari. Una uwezo wa kuzalisha vitu vibovu katika maisha ya mtu. Sasa sikiza. Bitterness can be directed in 3 ways. Uchungu unaweza kuelekezwa kwa njia 3. Number 1, bitterness towards people. Uchungu kwa ajili ya watu. Unakuwa na uchungu kwa ajili ya watu kwa sababu wanakukosea. Sasa uchungu wako ni kwa sababu ya watu. Unakosana na watu, wamekukwaza, wamekukosea. You become bitter because of people. Number 2, bitterness towards yourself. Na hii imesumbua watu, maana kuna watu wao wenyewe wana uchungu kwa ajili yao wenyewe. Kuna watu wanajichukia. Halo? Sijui kama mnajua hiyo. Unajua mtu anaanza kujichukia? Halo? You can become bitter.
own self. Wewe mwenyewe unajionea uchungu. Unasikia? Ndio. Yaani unajionea uchungu, unajichukia. Kuna watu wamejichukia. Let me tell you. Nimeshaongea na watu na kucancel watu. Baada ya kwamba swala limetokezea, amekosea na umemsaidia kusamehe na yeye pia akaomba Mungu msamaha. Kinachosumbuaga watu pia nimekuja kugundua. You know, you can be able to forgive people. You can be able to ask forgiveness from God. But there are some people, it becomes difficult for them to forgive themselves. Kuna watu ambao wameshindwa kujisamehe wenyewe. Unaweza kusamea wengine, lakini when it comes to you, inakuwa ngumu. Kila mara unajilaumu. Mistake iliyofanyika ambayo ilishatoka, hata uliyokosana naye uliomba msamaha, but umefungwa na kukaa katika hali ya kujilaumu na kujihukumu, and you fail to forgive yourself. Ni muhimu sana you learn to forgive yourself. Maana mambo yamefanyika, yashafanyika. Lakini ukiendelea kukaa mtumwa, utasonga mbele kweli. So kuna watu ambao wana uchungu, wamejidharau, wamejichukia, wamejiona duni kwa sababu ya uchungu. Yaani uchungu unakushika mpaka unajichukia. Unajichukia mpaka huwezi kujifanyia kitu kizuri. Kuna watu wamejichukia kiasi cha kwamba hata kuvaa kwao wanavaa holela holela. Sema holela holela. Wamejichukia mpaka anaona hata sasa nikivaa vizuri na mvalia anavaa tu ili mradi. Amejichukia. Amekuwa na uchungu kiasi cha kwamba hata yeye mwenyewe ameanza kujisahau, ameacha kujiangalia. Umeshaona tu kama hapa naongea na ndimi. Umeshaona watu ambao wamejichukia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amejichukia, amejisahau, hata nywele hachani. Bwana asifiwe. Anaanza hata uso, hata matongo hajaosha, haoshi. Ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Na mchani ya nani? Nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kuwa na uchungu kinyume na wewe mwenyewe. Uchungu wa tatu ni bitterness against God. Na Mungu atusamehe, maana wengine tumekuwa na uchungu kwa ajili ya Mungu. Tumemchukia Mungu. We are bitter because of the things that happened in us. Kuna vitu vimefanyika ambavyo si sawa. Vitu ambavyo havikutufurahisha. Vitu ambavyo vimetuumiza na tumeanza kumlaumu Mungu na kuwa na uchungu na Mungu. Na kama kuna kitu kibaya, ni kuwa na uchungu na Mungu. Maana utoboi. If you become bitter against God, my God, huyo Mungu angekusaidia, nani atakayekusaidia wewe? Imagine umekuwa na uchungu na Mungu. Umekosana na Mungu. Umekuwa na uchungu na Mungu mpaka kuna wengine wanashindwa kuja kanisani. Unashindwa. Kwa nini uje kanisani? Ni kama amekosana na Mungu. Mimi nimesema hivi, hata kama mtu amekukosea na hata kama yuko hapa kanisani, wewe unashindwa kuja kanisani kwa sababu fulani yuko hapa hata alikukosea. Halo. Hebu tuulizane. Ati mtu aliyekukwaza yuko hapa kanisani. Kwani si nilikwambia last Sunday wanaokukwaza ni watu walio karibu na wewe? Kwani unataka ukozwe na nani? Magufuli. Magufuli kwa tizedi ukachana na Magufuli. Atakaye kukwaza ni mimi. Nani? Pastor. Atakaye kukwaza ni huyo jirani yako huyo, prayer partner, muombezi mwenzako, msiri wako, beshte. Huyo mko naye kikundi ndio atakaye kukwaza. Sasa usishangae anaokukwaza unasema ati si ndio kanisa, maana yule alinikosea, nikimwangalia hivi, nikisema shangwe haleluya, nikimwangalia hivi na sikosa amani, unafunga virago unaenda nyumbani. Mungu akusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Suluhisho si kumkwepa kukaa nyumbani. Maana umekosana na Mungu. Ukae nyumbani kwa sababu fulani pia anakuja kanisani. Halo, mbona mmenyamaza? Kwani waliowakwaza wako hapa ndani? Hapa ndani. Wako hapa ndani. Amen. So sikiza, wewe una uhusiano na Mungu.
Yule mwingine wewe atakuomba msamaha, la achana naye, wewe mtafute Bwana. Usikose breakthrough kwa sababu ya mtu. Ukiingia kwanza mpaka upige jicho yuko upande gani? Maana kama anakaa huku, wewe unakaa huku. Unajua wengine hata ile position anakaa wanakwepa mtu fulani. Mimi najua unakwepa nani? Nani hiyo? Sema nakwepa nani hiyo? Bwana asifiwe sana. Ukiamua salimia ni vile wakati wa corona sasa. Salimia watu 10. Unahakikisha kama yuko upande unaenda upande wa kule. Kuna wengine wanafanya wanaenda kusalimia praise huko wengine. Ni kwamba unamkwepa yule mtu. Lakini Mungu atakusaidia. Amen. So what is bitterness? Uchungu ni nini? Nimependa definition hii. Sikiza. It is a forgiveness that has fermented. It's a forgiveness that has fermented. Ni kutosamehe ambako kumechacha. Mnajua kuferment? Mnajua maziwa mgando? Mnajua maziwa lala? Ndio. Okay. Wangapi wanakunyonga maziwa lala hapa? Wengine wanakunywa nini? Maziwa mka. Fresh. Oh. Fresh. Osi maziwa mka usawa kichwa. Kwa sababu maziwa fresh. Okay. Sasa unajua ile maziwa ya mgando ndio hiyo ya mgando. Huwa inakuwa fermented, inachacha. Ama neno lingine neno gani? Kuganda. Hiyo kuchacha. Si unajua kitu kimechacha. Sasa uchungu ni kutosamehe ambapo kumewachwa, kukaganda, kukachacha. Unforgiveness that has been fermented. Sikiza, unajua tunapoongea swala la uchungu nataka nikwambie hivi, it's a process. Uchungu si kitu cha siku moja. Unapokwazika kinachofanyika ni kwamba unakasirika. Sawa Sawa Ndio uelewe kwamba unapokuta mtu amebeba uchungu, huwezi kubeba uchungu leo uko na uchungu tani. Usipodili na lile swala ulilokosewa ama yule mtu aliyekufanyia kile kitu, msipomsamehe na ukamwachilia, ukiendelea kukaa nayo, ndio inaanza kufanya kazi, ndio uchungu unaingia. Kwa hivyo kule kutokusamehe kunaendelea, alafu kuna chacha. Kunazalisha nini? Yogurt. Yogurt. Yogurt inaitwa bitterness. Unajua yogurt ni pia kuna mchacho pale. Kuna fermentation, si ndio? Yes. Wangapi wanatumia yogurt? Ama Kristo ni hata sivyo vitu gani wanatumia? Vitu vizuri kama hivyo mnakosa kutumia. Maji. Hebu kunyeni yogurt. Kwani kuna shida mkinywa yogurt? Yogurt. Okay. So, kutosamehe kunapokaa kwa muda, kinachofanyika ni kwamba kunaingia chachu. Ukishaingia chachu, ndio unakaa na uchungu unaanza kuzaliwa pale. Kwa hiyo mtu yoyote ukiona leo na uchungu, si uchungu wa leo, hapana. Ni kitu ambacho kimekuwa kwa muda, kwa miezi, kwa siku, kwa wiki, kwa miaka. So bitterness, it is something that has been there. Inaendelea ikikua pole. Angalia, kama una uchungu leo, wewe unajua, si jana. Wangapi wanasema ni kweli, si mambo ya jana, si jana yesterday. Ni kitu kimekaa kwa muda. Kweli ama uongo? Ni kitu kimeendelea kukaa. Ndio maana nasema it's unforgiveness that is fermented. It's a feeling of deep anger. Ni hisia ya uchungu na hasira ya ndani. Yaani ile hasira imeendelea ikiongezeka na inakuwa ndani. Uchungu. Na ile yani alafu inakuja inawekewa nini? Unajua keki. Unajua keki huwa anasema inafanywa icing. Ile kitu inawekewa ile tamtamu ile inakaa juu icing. So baada ya kuendelea kukaa na hiyo hali inafanywa icing na chuki. Inaitwa resentment. Chuki. Maana
Uchungu una uwezo wa kuzaa pacha. Unazaa vitu. Kwa hivyo ni kitu, ile hisia ya ndani na ya hasira na uchungu. Sasa ni vitu gani ambavyo vinavyofanya watu wakae na uchungu? Cha kwanza, unfulfilled expectation. Matarajio ambayo hayajatimia. Wakati umetarajia vitu fulani ufanyiwe, havijafanyika, una urahisi sana ya kuwa na uchungu na kuzalisha uchungu ndani ya moyo wako. So be careful, kuwa makini wakati kuna mambo ambayo ulikuwa unatarajia kuyaona yanapofail kufanyika. Uchungu unaweza kuingia kwa urahisi. Number 2, unresolved offense. Makwazo ambayo hayajashughulikiwa. Wakati kunapokuwa kuna makwazo ambayo hujashughulikia, either yule aliyekukosea ama wewe mwenyewe ndani yako hujashughulikia hayo makwazo, kuna uwezekano ya uchungu kuzaliwa ndani ya moyo wako. So makwazo ambayo hayajashughulikiwa. Number 3, unresolved anger. Hasira ambayo haijashughulikiwa. Sema hasira ambayo haijashughulikiwa. Okay, niangalia ni hapa. Wangapi wanasumbuliwa na hasira hapa? Hakuna. Mungu msamehe sana. Haya, hebu tuone vizuri. Usifanye hivi mkono. Maana ni kama unasumbuliwa na hasira. Nusu ya kanisa wanasumbuliwa na hasira. Sasa chunga sana na hichi kitu kinachoitwa hasira. Tutakuja kuongea siku nyingine anger management. Maana wengi wetu hatujui kucontrol hasira zetu. Kuna mtu alikuwa nasikia anakasirika, anapasua TV kwa nyumba. Sasa TV ina uhusiano gani na hasira? Wewe akili zako nzuri kweli, unavuta sahani kwa nyumba. Halo. Ati amekasirika. Sasa sikiza, wakati hasira haijashughulikiwa, ina uwezo wa kuzalisha uchungu. Wakati mtu amekukasirisha, amekukosea na ukakasirika, na ukakasirika seriously. Unajua kuna ile kukasirika ile kumaanisha, si jokes. Unajua kuna ile mtu anakasirika. Kuna ile real, umekasirika, umejamu. Kuna watu wakijamu hata chakula appetite inapotea. Wangapi wakijamu appetite inapotea? Hapo ndio mikono. Ukikasirika unakosa kula. Kwa hivyo mtu akitaka kukonda akasirika kila siku. Si possible. Okay. Na kuna wengine wale wanakula wanapokasirika. Ni wangapi wakikasirika basi wao yogurt, chips and chicken, chocolate, patico, tropico, sukari, anaweka vijiko 10 vya chai. Naona watu wasemi kweli. Mungu anakuona. Hakuna. Kwani hujaona wakati uko na stress hivi unatamani tu vitu vitamu tu, unasikia uwe mandazi, unataka vitu vitamu, kashata, kaimati, vitu vyenye sukari hivi, chocolate, tropical, kuna mabuyu, yani unaweza kuta umepiga mfuko nusu wa tropical. Unahitaji Mungu akusaidie. Hao watu wako. Ukiwa na stress unakula tropical na particle. Hebu tuone kwa mikono. Bwana asifiwe. Unavuta unaninio tropical mpaka unachumuka huko. Sasa uniambie unapiga tropical 15 wewe. Utachumuka wewe. Huko. Bwana Yesu asifiwe. So unresolved anger, hasira ni mbaya. Inapokaa na uishughulikii, inaweza kuzalisha uchungu.
Hebu some Waefeso 4:26. So nataka nikuonyeshe kwamba hasira ni hatari sana. Usipoishughulikia hiyo hasira. Hebu ona ile andiko. Waefeso 4:26. Nasema muwe na hasira, ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Unasikia? Anasema muwe na hasira, lakini msitende dhambi. Kwa hivyo kuna hasira ukiendeleza inaweza kukufanya utende nini? Dhambi. Lakini hasira ni kitu Mungu ametupatia, ni hisia mojawapo ambao Mungu ametupa. Maana Mungu kasirikana pia. But usipochunga hasira inaweza kufanya ufanye dhambi. Sasa anasema muangalie okay, soma tena. Muwe na hasira, ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Jua lisishuke chini kabla uchungu wenu hauja. Unajua hili andiko ni very practical. There is a reason why the Bible is saying that we should not allow the sun to go down before we release our anger. So sikiza, hasira umbali ambao unaruhusiwa kwenda nao ni kabla ya jua kutua. Kumaanisha likitua na bado ukiwa nayo, vitakavyozaliwa hapa dabo. Kwa nini Biblia ituambie kwamba tusiruhusu jua lishuke? Maana Mungu anajua hasira ipo ndio, lakini ukiruhusu iteremke ulale nayo, tayari mizizi inaanza kufanyika na uchungu unaendelea. Sasa imagine umekaa na hiyo hasira siku ngapi? Geukie mwenzako mwambie, hiyo hasira uko nayo umeichochea siku ngapi? Toka siku ukasirike, leo ni siku ya ngapi? Na ndio maana baadaye unakuta uchungu unaingia, hasira unajaa ovyo, unakosana kila mtu, huelewi, unakuwa mkali, upole unaisha. Ni kwa sababu ulipolala na hasira imeanza kuinua vitu vingine ambavyo havikuwa. You are never created hukuumbwa ulale na hasira. Mgeukie mwenzako mwambie, umesikia hiyo? Hukuumbwa ulale na hasira. So 12 hours are enough kama umekasirika. Mgeukie mwenzako mwambie, kuanzia leo kama umekasirika ni sawa, lakini hakikisha masaa 12 hayajaisha kabla ya kushughulikia hasira. Kwa sababu ikiendelea huwa inaachilia sumu, poison. Kuna sumu inaachiliwa ukikaa na hasira, ukilala nayo. Na ni mashahidi nyingi. Matokeo baadaye, baada ya kuweka kale ka hasira, wewe unajua ni nini kilichofanyika. Kuna watu walioa vizuri, wake wazuri, waume wazuri, wakawa vizuri, lakini kwa sababu ya hasira umekuwa ukiweka. Siku hizi baba ulikuwa upigani mke wako, lakini siku hizi umekuwa Mike Tyson. Niseme nisiseme? Kinachokusumbua ni hasira baba. Umeiweka muda mrefu. Ulikuwa hujawahi kupiga hata mke wako kibao, but siku hizi unamnyonga. Ai? Kuna baba wananyonga kina mama, kweli ama uongo? Kwa mama anapuuza sauti, wewe pastor anasema mama. Unajua kutawaka huko. Halo? Hasira. Chunga na hiyo hasira baba. Na mama pia. Chunga na hasira. Amjasikia wanaochemsha maji moto alafu wanaenda kuogea. Anachemsha maji alafu anamwagia. Hasira. Unasikia hasira, mwingine anakasirika, mama anakata transformer mdogo. Halo? Mbona watu wanafungwa macho? Hamjaelewa? Nasema transformer ya Kenya Power.
wenye hasira, wana hasira kali sana. Unakumbuka mke wa Kibaki? Cheza wewe. So, it's not about transformer kwenda. Ni hasira. Sema hasira. Hasira. Hasira be. Hasira. Battery za Eveready is 9. Jamani, mtsamehe. Haleluya. Amen. Hebu tupigie Bwana Yesu makofi. Si kwa ajili ya kwa sababu anakusaidia kutoka kwa uchumi. Sio napiga makofi hapa transformer zinaenda tunakataa haziendi. Bwana asifiwe. Hasira. Sema hasira. Hasira mbaya. Amen. Unaona? Kwa hivyo anasema jua lisitue kabla Hauja. Kwa hivyo tafadhali, kama kuna hasira yote kitu kimekukasirisha, jitahidi hiyo hasira uidili nayo kabla ya kulala, ndio uamke ukiwa fresh. Maana ukiendelea kukaa nayo inakuwa kilalo, alafu inaanza kuchacha, alafu inaanza kuzalisha uchungu. Utakaa na mke wako kwa nyumba lakini una uchungu ndani. Sijui kama mmeshasoma pale kwa Biblia, kitabu nafikiri cha Waefeso inasema kwamba wake wakiwatini waume wenu, alafu inaongea kuhusu ya kwamba waume wapendeni wake zenu na wala msiwe na uchungu kwa ajili yao. Sio kama mnajua nani. Wakolosai kwamba msiwe na uchungu kwa ajili wake zenu. Kwa hivyo uchungu. Wa baba mpo. Halo? Wa baba wako lembo. Wa baba mko? Tumeambiwa tujichunge tusiwe na uchungu kwa ajili yao. Halo? Mupo? Effects za bitterness. Effects za bitterness. 1. It steals your peace and joy. Tushasema hiyo ya kwamba unapokaa na uchungu, furaha na amani yako inaibiwa, inaondoka. Sawa? Cha pili, it can make you sick. Uchungu ukiwa nao kwa mwili wako kwa muda mrefu unaweza kukufanya kuwa una magonjwa. Tumeona hospitalini, maana tumefanya kazi hospitali. Magonjwa kama ya pressure, vidonda vya tumbo na mengineo inatokana na sagine kwa ajili ya uchungu watu wamebeba mioyoni mwao. Kwa hivyo haya magonjwa, kuna magonjwa yanakuja kwa sababu ya uchungu. Mwili kabisa unakataa, unaanza kumisbehave kwa sababu ya uchungu. Naenda kwa haraka maana sitaki kupeleka ujumbe tena zaidi. Namba 3, it makes you revenge. Unapokaa na uchungu moyoni mwako, unakufanya utake kulipiza kisasi. Unataka nini? Kulipiza kisasi. Maana kinachokufanya ukae na uchungu ni kwamba unasema hapana, siwezi mwachia hivi. Siwezi msamehe hivi. Wacha na mimi tutamngojea. Hakuna. Kusamehe hivi hamna pastor. Wewe niachie pastor. Nipe miezi 2 tu kwanza. Kwanza nipe miezi 2. Revenge. Roho ya kulipiza kisasi. Cha 4, it destroys your destiny and dreams. Kuna ndoto na maono yameharibiwa kwa sababu ya uchungu. Watu walikuwa na maono makubwa, ndoto kubwa, lakini leo hatima zimemalizika, maana wamekuwa na uchungu moyoni mwao na wameacha kufuata ndoto zao, wameacha kufuata maono yao, wameacha kufuata hatima zao kwa sababu wameumia moyoni, wameumizwa na wana uchungu ndani ya mioyo yao. Tuko na mangapi? 5. Naenda mbio sana. Niko sawa. Maana naokoa. Number 5, close your heavens. Uchungu una uwezo wa kushinda, wa kuzimisha na kufunga mbingu yako. Kuna watu mbingu imezibwa. Mbingu imefungwa kwa sababu ya kuona uchungu. Hata wakati unaomba usikiwi. Mungu ni kama hasikii kwa sababu mbingu yako imefungika kwa sababu ya uchungu uliobeba. So be careful wakati unaendelea na uchungu na kutosamehe ndani ya moyo wako. Mbingu inaweza kufungwa kwa ajili yako. Number 6, it kills relationships. Uchungu unaiba mahusiano na kuua kabisa. Kuna mahusiano leo yangekuwa yamefika mbali, lakini kwa sababu ya uchungu mahusiano yameharibika. Ndoa zimevunjika, watu wameachana kwa sababu ya uchungu. Kwa hivyo uchungu una uwezo wa kuua mahusiano mazuri.
mahusiano, urafiki, ushirika. Makanisa yamegawanyika, yametawanyika kwa sababu ya uchungu. Uchungu na uwezo wa kuua mahusiano. Hiyo namba ngapi? Namba 7. Uchungu na uwezo wa kufungua milango kwa mateso yako. Kwa sababu ya uchungu unaanza kuteseka, unaanza kuteswa, na hapa ndipo pale unakuta kuna milango inafungika, demonic doors. Kuna watu wamepagawa na mapepo kwa sababu ya uchungu. Nimeshaambia watu kadhaa, na nilipokemea nikauliza hiyo roho imetokea wapi? Ni roho ya uchungu. Kasema alikosewa, akakasirika, akawa na uchungu, hakusamehe, ndiposa tukapata nafasi tukaingia severally. Kwa hivyo uchungu unaweza kuruhusu mapepo ya kuingia, yaanze kukutesa, yaanze kukandamiza. You can be tormented because of bitterness. Unalala usiku unanyongwa kwa sababu ya uchungu tu. Kwa sababu ya muda sielezi sana. Ya nani? It defiles you and others. Si tumesoma Biblia imesema kwamba shina la uchungu lisinajisi wengi, lisinajisi wengi. Kwa hiyo unapotembea na uchungu, uchungu una uwezo wa kuambukisha. It is infectious. Uchungu unaambukizana. Uchungu wako wewe unaweza kutatiza wengine na kuwasambazia uchungu. So uchungu ni mbaya. Kaa mbali na uchungu, ndiposa wengine wasitatizike kwa sababu ya uchungu. Haya, ishara ya kwamba unasumbuliwa na uchungu. Tunapomalizia fast. Number 1, wanting something bad to happen to that person. Yule mtu aliyekukosea, ni kwamba unatamani kitu kibaya kitokezee kwake. Vile alivyokufanyia, sema haki ya Mungu, wallahi naye pia kitu kibaya kimtokezee. Sasa ukiwa na hiyo hali kwamba unatamani kitu kibaya kitokee kwa yule mtu aliyekukosea, elewa kinachokusumbua ni roho ya uchungu. Maana roho ya uchungu ni roho ya kulipisha kisasi. Halo? Mbona mmenyamaza, mmetulia kama maji? Ni kwamba mafundisho yanaingia ama yanaingia? Right. Number 2, naenda haraka. Feeling of revenge and fight. Yaani unasikia kulipiza kisasi. Yaani unasikia hata kama mkupigana. Kuna mwingine nilikuwa nikimuongelesha naye, nikamuongelesha, alikuwa anasumbuliwa na roho uchungu. Akawa anasema hata anasikiaga akiona hata huyo mtu, anasikia kama kumpiga ngumi mbili hivi azimia. Anasikia kufight huyo mtu. Yaani unasikia tu pite nao. Maana alikukosea bwana. Ni vile tu unajua mwenyewe huna nguvu pia, huwezi pambana naye. Si unajua? Wewe mwenyewe ukipigwa ngumi moja down. Niliona ka video kingine kwa WhatsApp. Jamaa kingine anamtishia mjini. Jamaa anamwangalia tu mtu. Anamwangalia. Akamwangalia akamtai tu. Alimzaba kibao kimoja pop chini. Jamaa akapoteza fahamu. So unaweza kuja na maneno vitisho vyako, lakini uwezani. Ana stress. Wangapi walipokosewa na hao watu uchungu kidogo walikuwa wanasikia kama hata ingewezekana wangepigana na wao. Anafanya hivi. Unaona? So hiyo hali ukisikia kupigana na yeye, sema leo atakutambua. Nitaenda pale sokoni, kitaeleweka. Nitazusha. Mungu akusaidie mama. Shauri yako, ukipigwa utaenda kupeleka petri huko polisi. Na useme sikukwambia, achana na hizi vitu vya kupigana. Amen. Haya. Kingine. Tumefika point namba ngapi? Namba 2. Tumesema ni ile hali ya kusikia kutaka kupigana ama revenge. Sawa sawa. Wakati unaposikia hilo jina, namba 3. Wakati unaposikia hilo jina lake mtu likitajwa, wewe unasikiaje?
Ukisikia umetajwa, wewe unasikiaje? Hata kama nilikuwa mkutano, unasikia kupata shughuli. Unasikia kupata shughuli? Shughuli. Sawa? Unasikia kupata nini? Shughuli. Sawa? So akitajwa jina lake, unasikia kupata nini? Unasikia shughuli. Unasikia vibaya. Maana unakumbuka mambo yote mabaya aliyoyafanya kwako wewe, aliyokukosea. Unasikia vibaya anapotajwa. Sawa Ukiona akitajwa jina unasikia vibaya, unasikia hata utaki atajwe kwa hilo jina, hata asipewe chochote. Unataka hata kama huyo mtu una shida naye, hata ukisikia ndio amefanywa kiongozi. Jesus. Hata kama ni ushirika. Kama ni ushirika wa Chachewa. Na yule mtu unajua una uchungu na yeye. Afadhali wa ushirika wa nani? Wapi? Wa Brandogo. Unahamu ushirika wa Brandogo huko ndio usipitane na ushirika wa Chache. Maana yule mtu utaki. Acha nakwambia, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe nini hapa? Fanya hapa. Okay. Yaani lack of peace and breakthrough in his presence. Mkija kwa mfano, mjikute mko pamoja, mmekutana mkutano. Nyote. Unasikiaje? Unasikia amani? Unasikia kusumbuka? Unasikia kama ambaye kuku inataka kutega maji? Unasikia kwenda kujisaidia, utaenda kujisaidia, unarudi. You know sometimes you feel uncomfortable ukiwa katikati ya mtu huyu, mahali yuko unasikia kukosa amani, unasikia kusumbuka. Jua kuna roho ya uchungu inakusumbua na yule mtu, hata kama amekukosea. Hiyo amani na huko kusumbuka na kutatizika si kitu cha sawa. Amalizie. Kitu cha tano, unasikia kumkasirikia. Unasikia fani? Kumkasirikia. Unasikia kumfanya? Kumkasirikia tu. Hasira tu. Hata akisema point unaikataa. Si kwamba ati si point nzuri, lakini tu kwa sababu una uchungu na hiyo hata si point hiyo. Hataki. Uchungu unamsumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka, dawa ni nini? Tuna deal vipi na uchungu? Number 1, admit that you are bitter. Kubali kwamba uko na uchungu. Kubali kwamba uko na nini? Na uchungu. Wacha kujifanya, mimi niko sawa pastor. Ni amani, hallelujah. Nashukuru. Uko na uchungu. Admit that you are bitter. Number 2, confess your bitterness to God. Kiri mbele za Mungu ya kwamba Mungu nisaidie, niko na uchungu ndani ya moyo wangu. Nahitaji unisaidie. Cha 3, uwe tayari kusamehe. Uwe tayari kusamehe. Kabisa, uwe tayari kusamehe. Be ready to forgive. And the last one, allow the grace of God to fill you and to lead you. Ruhusu neema ya Mungu ikujae na ikutawale na ikuongoze. Kwa hivyo dawa kubwa ya uchungu ni kusamea na kuachilia. Neno uchungu ni neno la Kigreek ambalo linamaanisha sharp and pointed. Ukali na kilichochomoza ama kinachodunga. Kwa hivyo uchungu unabebanga ukali na kudunga. Kwa hivyo unapoendelea kukaa nao, unazidi kukata nyama choma. Unazidi kukata kama wewe kama unazidi kukata na kudungwa. Kudungwa uchungu. Lakini Mungu anatusaidia. So, nataka kuomba kwa ajili ya wale wanaotuangalia tunapomalizia broadcast. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa wote ambao wameangalia mahubiri haya. Naomba ukawasaidie na ukawabariki na ukawasaidie. Mioyoni mwao hakutapatikana uchungu, bali utawapatia upendo, amani na furaha ndani ya maisha yao. Nauliza utukufu wa Mungu ukawafunike wote. I speak the blessing over your families. May the Lord bless you and may the Lord give you strength to overcome. In the name of Jesus I pray. Wewe ambao hujaokoka unapenda kupeana maisha yako kwa Yesu, sema Bwana Yesu, njoo ndani ya moyo wako. Nisaidie, nisamehe, nipatie uzima wa milele. Kuanzia leo nitatembea na wewe. Amen. Mungu akubariki wewe ambaye umetuangalia. Unaweza kupata mahubiri yetu zaidi katika Facebook, yale mengine pamoja na katika YouTube channel Pastor Samora Kitengi. Utapata mahubiri, utaweza kusikia neno la Mungu na Mungu atakubariki. Otherwise, God bless you mpaka tuonane tena siku ya Alhamisi saa 2 usiku. God bless you. I love you.
Amen. Patie Yesu makofi.